Bwana apewe sifa. Mnafurahia upendo wa Mungu? Maana maandiko inasema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanake wa pekee, ile yote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni upendo wa aina gani huo? Ingefanya tufurahi na kushangilia na kumtukuza Mungu. Nafurahi kwa mbele yenu asubuhi ya leo na kuwakaribisha watazamaji wote na wasikilizaji katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya kushirikiana pamoja neno la Mungu ambalo ndio natuletea uzima, natuletea ukombozi, natuletea baraka na hata mwelekeo wa njia ya wokovu na kwenda mbinguni. Nitaomba tugeukie Biblia zetu. Nitasoma waraka wa Yuda mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Lakini kabla tusome, hebu tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ni furaha kutanika asubuhi ya leo kusifu na kumwabudu Mungu aliye hai, ambaye ni muumba pia ni mwokozi, ambaye anaishi milele. Asante kwa upendo wako, umetuletea wokovu kupitia mwanao Yesu Kristo. Kipoza tuko Bwana mbele zako asubuhi hii kutoa shukrani zetu, kulihimiri jina lako, tukisema asante kutuokoa, hata kutusamehe dhambi, kutoa matumaini ya uzima milele. Napoingia katika lako Bwana mwetu, na kwa Bwana ubariki usomaji wa neno, ubariki huduma ya neno, ikalete mwongozo kwa watu wako, kuwabariki watu wako, kuwainua watu wako, na kuwaimarisha katika haki yote, ili wakutumikie katika njia inayokupendeza Bwana. Hata wanaosikiliza Bwana katika sehemu mbalimbali, hata pia katika runinga Bwana, wote ukauvie Roho wako Mtakatifu, na pia Bwana iwe ni baraka kwao, ili wakushukuru na kutukuza Bwana jina lako. Naomba tukiamini kwa jina safi la Yesu Kristo, Bwana mkombozi wetu. Amen. Tusome katika jina la Bwana Yesu. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi wote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na ujumbe ambao nitauita hivi ya kwamba kuishindania ile imani. Maana yake ni nini basi? Maana yake ni kupigania imani hiyo. Ni kujitahidi kutafuta kwa bidii imani hiyo. Ni kushikilia imani hiyo. Ni kuongea au kujadiliana kuhusu imani hiyo. Na hapa maandiko inasema shindania kwa bidii. Haleluya. Kwa hivyo sio jambo la mchezo hapa, ni jambo Mungu anamaanisha. Kila mwaminio, kila Mkristo, awe mwanamume au mwanamke, anapaswa kushindania imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Haleluya. Hatuhitaji imani za madhehebu, tunahitaji imani ya dini mbalimbali, tunahitaji imani ya watu wengine, tunahitaji imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Haleluya. Maana Paulo anasema katika Waefeso mlango wa 4 mstari wa 4 na mstari wa 5 mpaka wa 6 ya kwamba kuna Bwana mmoja, kuna mwili mmoja, kuna imani mmoja, kuna roho mmoja. Haleluya. Kila mhubiri ahubiri imani hiyo. Kila mwaminio ashikile imani hiyo. Haleluya. Paulo angesema ya kwamba nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Imani gani aliilinda? Imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na Mungu anataja asubuhi ya leo ya kwamba ndugu au dada, shindania imani hiyo, baada ya kuipata linda imani hiyo. Haleluya. Ukiangalia Juda, kwanza natamshia kwamba yeye ni mtumwa wa Yesu Kristo. Anasema ya kwamba nawaandikia wale waliotakaswa, wale Mungu amewaita akawahesabia haki, akawatakasa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haiandikiwi walevi hii, Bwana apewe sifa. Haiandikiwi watu wa nje, hapana. Ni wale wanaodai tumeokoka, wanaodai tumwamini Mungu. Hao ndio Yuda anawaambia. Haleluya. Sikilizeni vizuri kabisa, wale waliohifadhiwa ndani ya Kristo. Mungu akiokoa anahifadhi, hakuna kuanguka.
Mungu akiokoa anatunza. Bwana apewe sifa. Mungu akiokoa analinda. Yeye ni mchungaji mwema asiyelala. Haleluya. Na Paulo Yuda anasema ya kwamba waliohifadhiwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Na pia wameitwa. Mungu apewe sifa. Mungu ndiye aliyowaita. Haleluya. Mungu anaita walio wake. Alikuwa anatembea, anaita walio wake. Na ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu hahitaji mtu yote kuita watu wake, hapana. Bwana apewe sifa. Akasema rehema ziongezeke kwao. Neema sio ya kila mtu. Rehema ni wale Mungu amewaita. Wale waliotakaswa. Usitangazie wenye dhambi rehema, hawana rehema. Usitangazie wale vibaraka, hawana baraka. Baraka ni wale ambao wametakaswa, wale ambao wamehifadhiwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Yuda akamwambia kwamba Bwana apewe sifa. Hao ndio nawaambia sasa, Bwana apewe sifa. Ukiwa mmoja wako, ukiwa mmoja wao, yule anaongea na wewe sasa. Unasema Bwana aliniita. Bwana aliniokoa. Ananitunza. Haleluya. Hebu tusikie Yuda anakuhubiria asubuhi ya leo. Haleluya. Napenda ujumbe huo. Wanaodai tumeokoka kwa mjua Mungu, hao ndio wanaonywa sasa. Haleluya. Mwishindamie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hivyo wacha imani zingine zote, rudi kwa imani waliopewa watakatifu. Haleluya. Imani ya mitu, imani ya watakatifu itazaa maisha ya watakatifu. Na kupata imani hiyo, maana imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia kuna kuja kwa kusikia neno la Kristo. Kwa hivyo itwe na siweza kuwa na imani moja, lazima tuhubiriwe neno moja, fundisho moja, uchumbe moja. Haleluya. Yuda kasema nilipojisikia kuandikia, nilipokuwa nafanya bidii, ilikuwa ni kazi ya bidii. Maana kitabu hiki kimeandikwa karibu miaka 33 baada ya siku ya Pentekoste. Kwa watu walikuwa wameondokea imani tayari. Haleluya. Mungu aseme neno lake bure lina maana yake. Mungu kupitia Yuda mtume akaona watu wakiondokea imani. Yuda Roho Mtakatifu ndani yake akaona watu wakiondokea imani. Mara Paulo anasema katika Paulo anatuongea vizuri katika Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza, Roho anena waziwazi. Hakuna mambo ya siri hapa. Ananena waziwazi. Siku za mwisho watajitenga na imani. Ile imani waliokabidhiwa watajitenga nayo. Wakisikiliza roho za kudanganya na mafundisho ya mashetani. Roho Mtakatifu mmoja akipaka Petro, akipaka Paulo, watahubiri injili moja. Watahubiri imani moja. Na kama imani yetu hailingani na wao, yetu ina kasoro. Haleluya. Wao ni watu Mungu aliwahesabia haki. Aliwatakasa, akawajaza roho. Hakuna njia wangeongea uongo. Sisi wakati huo ndio tumechanganyikiwa naongea uongo. Ndio sababu hakuna ishara za mitume, hakuna maajabu yao, hakuna umoja wao, hakuna upendo wao. Watu wanajipenda wenyewe. Wanapenda pesa. Simaandiko inasema siku za mwisho watajipenda wenyewe, wapende pesa. Maandiko lazima itimie. Haleluya. Bwana apewe sifa. Lakini kwa walio wa Mungu, Mungu anaongea kupitia Yuda ya kwamba, haleluya, nawaonya, nawaonya, sio nawaomba, sio nawabembeleza, ninawaonya. Hiyo ni onyo kali kwa kila mhubiri, kila kanisa, kila mwaminio, kila Mkristo. Unadai umeokoka, unaonywa. Yeye ni Alfa na ni Omega. Akiwa Alfa alipeana neno la kweli, fundisho la kweli. Akiwa Omega anangoja neno la kweli alilopeana. Haleluya. Haitaji elimu, haitaji theolojia, hapana.
anahitaji neno lake. Bwana apewe sifa. Niposa Yesu alipokuja kuanza imani hii, alitoa wanafunzi wake, akawapa nguvu, akawaambia enda mkafanye watu wanafunzi wangu. Hiyo ni baada ya kufufuka. Maana walimuona akiwa hai baada ya kufa. Yesu aliye hai akifanya ishara zile zile, majabu yale yale na nguvu zile zile. Mpaka kajua aliyekuwa amekufa ako hai tena. Bwana apewe sifa. Hapa kawaagiza katika Mathayo 10:28 mstari wa 19 na 20. Enda mkafanye mataifa wanafunzi wangu. Kiingereza inasema enda mkafundishe mataifa. Mwafundishe nini? Kile nimewaambia. Sio mawazo yenu. Enda mkafundishe mataifa au wanafunzi wangu. Mkiwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kuwafunza kuyashika yote niliyowaamuru. Kuyashika yote, sio sehemu. Maana mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno itokao kwa kinywa cha Mungu. Haleluya. Mungu hahitaji neno nusu. Lazima uamini kutoka mwanzo moja moja mpaka Ufunuo 22:21 yote unasema amen, amen, amen. Maana kama Roho Mtakatifu aliyofuvia mitume wakaandika, manabii wakaandika, akiunda ni mboko hawezi kupinga. Na ukikuta roho yoyote inapinga neno la Mungu la mitume na manabii, si Roho Mtakatifu. Huyo ni roho mwingine. Maana Mungu hajipingi. Haleluya. Hakuna nabii aliyepinga mwingine. Marko akatuambia naye ya kwamba baada kupokuwa akawaambia kwamba enda mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kila kiumbe. Watu sema kwamba sisi kuamini, hata usipoamini tutahubiria umbwa. Tutahubiria miti. Maana Mungu anaweza kutoa watoto katika umbwa na miti. Hata mawe. Kwa sababu ni kila kiumbe. Si miti ni viumbe. Si wanyama ni viumbe. Siku moja kuna kiumbe kilisikia injili, kikaona malaika anaitwa punda. Kibeba nabii kipofu. Kilikuwa ni kiumbe kasikia sauti ya Mungu. Haleluya. Siku moja Mungu aliambia Elia nabii wake ya kwamba nimeagiza kunguru aliwaagizaje kunguru. Haleluya. Mungu anaongea hata na wanyama. Bwana apewe sifa. Ni viumbe vyake bila mawasiliano. Ndio unaona punda akipiga sauti yake, punda mwingine anaelewa. Paka akiongea, paka mwingine anaelewa. Wewe utaongea lakini wanaelewa lugha zao wenyewe. Haleluya. Na wana wa Mungu wakiwa na roho mmoja, fundisho moja, imani moja, wanaelewana. Hawana mchafuko, wao ni mmoja. Bwana apewe sifa. Haleluya. Hatupasi kuwa na migawanyiko na mashindano ya bure. Tunashindania nini? Mimi sina mbingu ya kupeleka wewe. Na wewe una ile utanipeleka. Tuende kwa yule aliye na mbingu. Ndiye aliyemtuma Yuda akwambie na kuonya ushindanie imani hii. Sio nyingine. Sio unataka wewe mwenyewe. Sema kwamba kuna imani ya hawa, imani ya hawa. Yote hiyo ni upuzi mbele za Mungu. Mungu anajua imani moja peke yake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Naangalia kwamba imani huja kwa kusikia neno la Bwana. Na ukiwa na imani hiyo itazaa baraka hizo hizo hizo. Watu wanataka baraka za mitume, bila imani ya mitume haiwezekani. Yakobo akasema ya kwamba nionyeshe imani yako bila matendo, nitakuonyesha yangu na matendo yake. Bwana apewe sifa. Na tukiwa na imani kama waliopewa, tutazaa matendo kama waliopewa. Tutaishi maisha kama walivyoishi. Tutajiendesha katika njia hiyo. Tutahubiri hivyo. Tutavaa hivyo. Hata kuvaa tutavaa kama wao. Maana mtu huvaa sawa sawa na imani yake.
Mtu huongea sawasawa na imani yake. Mtu hutenda sawasawa na imani yake. Na ukiwa na imani ya kwanza, utavaa kama watu wa kwanza, uishi kama watu wa kwanza. Haleluya. Vile unavyovaa unadhihirisha imani yako. Vile unavyoongea unadhihirisha imani yako. Unavyotembea unadhihirisha imani yako. Maana Yesu akasema kisima kimoja hakiwezi kuzaa maji namna mbili. Haleluya. Hawezi kusema nimeokoka na una laani, nimeokoka una vita, nimeokoka una chuki, una uchungu. Haiwezekani. Unadhihirisha wewe una imani gani? Ndio unaambia kwamba hata hiyo imani shindania, imani ya kwanza ilikuwa na upendo wa ndugu. Ilikuwa inahurumia. Ilikuwa inasamehe. Hata ukikosea namna gani unasema kama Stefano akiwa akiwa anapigwa mawe ya kwamba Baba uwasamehe hawajui watendayo. Kama huwezi kusema hivyo una imani nyingine. Mungu anapokuita lazima kuhesabie haki. Lazima akutakase na akupe Roho Mtakatifu. Ndio Petro akamwambia siku ya Pentekoste, tubuni kila mmoja wenu. Mubatizwe katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko yamesema kuna ubatizo mmoja. Mungu hata neno lake aunge mkono elimu. Au vyama vya watu hawezi. Hawezi kukana neno lake. Paulo akasema kwamba hata tukikosa kuamini yeye anabaki mwaminio. Haleluya. Na Mungu ataji rehema zako na mhurumia Mungu. Haleluya. Siku za Nuhu ilikuwa imejaa mabilioni duniani. Wakafanya kila vile mtu apendavyo. Si maandiko yanasema? Kila mtu alitenda apendavyo. Paka Mungu akasema roho wangu hata shindana na mwanadamu. Nitamfutilia mbali. Kwa mabilioni dunia mzima waza waliokoka watu wa nani? Na Mungu hakuenda hasara. Aliumba wengine mpaka sasa kuna karibu bilioni 7 tena duniani. Kwa hivyo atakamiza. Haleluya. Haleluya. Kana sasa wewe una hasara. Mimi ndo na hasara. Diposa Yuda ametuonya. Anatuonya. Yuda alimaanisha nini? Alikuwa amesoma. Alienda chuo kikuu, alikuwa na daktari na DD na PhD. Mungu ajui DD. Na ajui PhD. Yeye aliwaambia katika Injili ya Luka, haleluya. Endeni mkangoje ahadi ya Baba. Watu ambao hawajui kuandika, hawajasoma, lakini wakipokea ahadi ya Baba, watakuwa mashahidi wake. Kuwa shahidi wa Yesu hauhitaji elimu. Ni kupokea nguvu itokayo juu, itakupa imani ile waliokuwa nayo. Haleluya. Kusoma ni kuzuri ndio. Lakini usifikirie utachukua elimu yako imtumikie Mungu, la. Hahitaji hiyo. Hahitaji. Na waliokuwa wamesoma alitoa elimu yao akaweka yake ndani. Haleluya. Maana watu wakisoma wanaanza kujivuna. Anayejiinua atashushwa. Anayenyekea atainuliwa. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Atawainua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Naangalia kwamba yeye akawaagiza, enda mkahubiri habari ya toba. Nasoma katika Luka 24 mstari 45-49. Imeandikwa ili mbili Kristo asulubiwe, afe na afufuke. Na nyinyi ndio mashahidi. Na kwamba habari ya toba na ondoleo la dhambi ubio kuanzia Yerusalemu hadi mataifa yote. Nanyi ndio mashahidi wa haya. Lakini endeni Yerusalemu mngoje nguvu. Haleluya. Halafu Yohana aliandika hiyo tena 20 mstari wa 19 hadi 23. Yesu akaja kawapulizia, pokeni Roho Mtakatifu. Vile Baba alivyonituma na watuma ninyi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mariko akaandika, hawa wanainjili wote wakaandika. Kuonyesha wote walikuwa wanalenga kitu kimoja.
walikuwa na imani moja na fundisho moja. Ndipo kaenda chumba cha juu wakangoja wote siku moja. Haleluya. Mungu akangoja wao katika muungano, imani moja, nia moja, tumaini moja. Ndipo akawatumia Roho Mtakatifu. Baada ya kuwajaza, hapo ndio kila mmoja alienda njia yake akihubiri injili sasa. Na ile injili walihubiri ilikuwa sawa. Hakuna ipinga nyingine. Hata Sauli aliyeokoka baadaye alikuja na injili ile ile tena, kwa sababu alifunzwa na Mungu yule yule tena. Nasi wakati huu, haleluya, huyo Mungu akitufunza tena, tutakuwa na injili ile ile tena, itazaa imani ile ile. Hatakuwa na imani ya kugawanyika tena, itakuwa ni imani moja, Mungu mmoja. Na hiyo imani ilizaa maisha matakatifu, ilizaa maisha manyenyekevu yanayompenda Mungu. Maana Matendo ya Mitume 2:42 nasema ya kwamba walidumu katika fundisho la mitume, sio fundisho la imani fulani ya siku hizi au fundisho la kanisa fulani. Hapana, walidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na kumega mkate na katika kusali. Haleluya. Kwa hivyo kama tunashindana imani hii, tunahitaji huduma ambayo, haleluya, italeta ujumbe ule waliohubiri, itulekelekeze kushindana imani hii sahihi. Kwa nini watu wamegawanyika? Kwa nini wanaanguka? Kwa nini wanatoka mahali fulani kwenda mahali fulani? Kitu wamekosa ni huduma ambayo ingeleta ujumbe ule uliozaa imani ya kwanza ya watakatifu. Amen. Iwe na imani hiyo. Maana wakisikia neno hilo watakuwa na imani hiyo. Na kwa imani hiyo tutaona Matendo ya Mitume tena wakati huo. Makanisa ambayo ni watakatifu, huwezi kukuta walevi. Huwezi kukuta washirati. Huwezi kukuta wenye kuhongana. Maandiko inasema hilo kanisa hakuna mtu alijiunga nalo. Ni Mungu alikuwa anaongeza. Na Mungu lazima una kanisa ambalo ataongeza mwenyewe. Sio naongozwa na watu, hapana. Na hilo kanisa usingesema hata uongo. Ilifanya Anania na mke wake kufa na wanazikwa. Na Mungu alisema nitarudisha. Nitarudisha yote yaliyoliwa na nzige na madumadu na pararo na tunoto. Atarudisha imani ya kwanza, fundisho la kwanza, huduma ya kwanza. Ndio Yuda anasema vizuri ya kwamba nawaonya muishi ndani ya imani hiyo. Waje nikwambie, usiamini kanisa lolote na usiamini mhubiri yoyote. Na kurejesha mali ule, nakwambia shindania imani waliokabidhiwa kitu mara moja tu. Haleluya. Panapewe sifa. Hiyo ndio sababu naona kuna mchafuko mwingi, lakini nashukuru Mungu ya kwamba kuna ahadi ya kwamba tutakuwa na huduma siku za mwisho. Haleluya. Mtawapelekea Elia nabii ageuze imani ya watoto kwa baba zao. Watu warudie maandiko, warudie Biblia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Yesu ya manabii hayatapita. Yote Danieli aliongea kuhusu siku ya leo yatendeka. Yote Paulo aliongea kuhusu siku ya leo yatendeka. Yote Yohana alipewa katika ufunuo tuyaona siku ya leo. Shindania na hiyo imani ikafanya watu wakaambia siku ya Pentekoste ya kwamba walipolia kwamba tutendeje, kaambia tubuni dhambi zenu na mubatizwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mupate ondoleo la dhambi, kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na hali ni kwenu ninyi na wana wenu na walioko mbali, hata Nairobi, hata hapa asubuhi ya leo, ambaye Bwana Mungu atawaita wamjie. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na kuonyesha hiyo ni imani ya kweli, Filipo alipoenda kuhubiria wa Samaria aliwabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
hata Paulo, hata Petro alipoenda kwa nyumba ya Cornelio, leo Matendo Mtume na mlango wa 10 aliwabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Paulo akaja baadaye, haleluya. Hajashirikiana na wao, lakini katika upande wa Efeso wa juu hakuta wanafunzi ambao walikuwa wamebatizwa na Yohana. Akawaambia hapana, hii si ile imani waliopewa watakatifu hii. Kwa imani ya watakatifu ni mtubu dhambi zenu, mubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, mtaondolewa dhambi na Mungu atawapa kipawa cha Roho Mtakatifu. Katika Luka 24 hapo mwisho anasema kwamba Mungu aliwafungua ufahamu waelewe maandiko, na wale ambao hajafungua ufahamu ndio wanaelewa vingine. Lakini Mungu hawezi kufungua ufahamu uelewe maandiko hivi anifungue mimi nile tofauti. Hapana, Mungu abadiliki, ni yule yule. Rehema zake ni zile zile. Amen. Upendo wake ni ule ule. Amen. Na pia hukumu yake ni ile ile. Ukitaka kwenda mbinguni njoo kwa Yesu. Ukitaka kuokoka njoo kwa Yesu. Ndiye aliwaambia kwamba enda watu mtakaosamehe dhambi wamesamehewa. Maana mstari wa ile Yuda anatuonya kwamba kuna watu waliojiingiza kwa sini. Hawakuitwa. Walikuja kutafuta biashara ndani ya injili. Walikuja kutafuta wafuasi. Yesu alisema tufanye watu wafuasi wake, sio wafuasi wetu. Sio wafuasi wa kanisa letu. Mimi nakwambia msikilizaji, mtazamaji, uwe mfuasi wa Yesu. Na Yesu ni neno la Mungu. Mwanzo alikuweko neno. Neno alikuwa kwa Mungu. Neno alikuwa ni Mungu. Haleluya. Bwana wabariki. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakusifu, tunakuinua na kulibariki jina lako. Uliye mwingi wa rehema, utupendaye, mbako umekuja kutuonyesha kwamba tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, imani ya mitume baba zetu. Baba, saidia kila mtazamaji, saidia kila msikilizaji ajue ya kwamba hutapokea imani yoyote ambao ni kinyume cha hii. Walio na mahitaji mbalimbali, Bwana ukawatendee wanapokuamini kwa imani hiyo. Wanaotaka wokovu wabadilishe, Bwana wakaone muujiza wa kuzaliwa mara ya pili, washuhudia kwamba hujabadilika kwa misingi ile ile baba zetu walikuita. Bwana, tuwakualika Bwana, tembelea kila mmoja, hudumia kila mmoja, tendea kila mmoja mema ili wakutukuze milele. Katika jina lako Yesu Kristo mwanao tunaomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki. Amen.